Wonderful, wonderful. God bless you. God bless you so, so much. All my viewers, whenever that you are watching me from, hallelujah, for the glory and honor of the Lord. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na najua ya kwamba tayari mmeshaanza kuigia moja kwa moja. Karibuni sana. All ladies and gentlemen, wherever that you are watching me from, this is Pastor Alice K from Exodus 20 TV. Na wakaribisha sana sana. Thank you so, so much. Ni maana tumeagana tupatane masaa kama haya kila siku kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawakaribisha all members of Exodus TV mala pale mko mkiwa diaspora, Ghana, South Africa, all over Kenya. Karibuni, karibuni sana kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Na najua ya kwamba Bwana amewatenda mema, amewahifadhi katika neema na rehema zake, na hakika bado neno inaendelea. Kwa hivyo mala pote pale unaponitazama ukiwa, asanti sana. Na waona akina Gladys Mudhoni kutoka Rimuru, akina Filo kutoka Ruai, Peter Karioki kutoka Duberi. Asante, asante sana. Irene Wawelo kutoka Mushada, Regina. Karibuni wote, muitane sasa tuigie kwa neno moja kwa moja. Ni maana tumepata moja jina yake Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ambaye hatawahi kubadilika siku zote za maisha. Kwa hivyo natowatakia kuanzia dakika hii, najua ya kwamba umechukua karamu na karatasi pia na notebook, ndio tuweze kusoma na kushauliwa kwa hii neno. Na hakika tukijua ya kwamba Mungu hajamalizana na wewe, agari anaendelea kutenda mema, maana sisi wote ni watoto wake Masia. Kwa hivyo nataka tu keep on sharing the video, tune in. Karibu sana brother Isaiah Ubonyo kutoka Mombasa, karibu sana Agnes Wadhera kutoka Dederu, karibuni sana. Niambie mnafanya nini saa hizi, na najua ya kwamba hili neno lita kujenga, maana siku hizi tuahitaji kukaa ndani ya neno na kutembea na neno. Ni maana pasipo neno hatuwezi kukaa, lakini kukiwa na neno ndani yetu na tukidumu ndani ya neno, hakika tutaenda kusimama na kuona mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kindly share to your group, share to your friend. Hii ata pia subscribe to our YouTube, subscribe to our YouTube. Hapo kuko na link, unashika hiyo link, tunafinya hiyo link. Subscribe to our YouTube and God will bless you. Tuko ref katika YouTube, tuko katika messenger, inbox, and hata you can send your MSMS. Tumia hilo number linalopita mahala pale, 0727-881488. Tumia hiyo number kwa prayer request. Pia unaweza taka kuwa unataka kushauliwa kwa swali lolote lile, na pia kwa zaka na sadaka, na hata ungetaka kusupporti runinga ya Exodus TV, tumia hiyo namba, na hakika Mwenyezi Mungu ataenda kukutenda mema, ni maana yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo naomba sasa hivi, tumejengwa vyema katika hii madhabahu ya Exodus TV, tumejengwa juu ya mwamba imara, jina lake Siba wa Yuda, na damu ya Yesu inatililika, inatenda mambo makubwa. Ufalme wa Bwana ukuwa mahala hapa. Kwa hivyo mahala pote pale unaponitazama ukiwa, uwe na kujua ya kwamba makusudi ya Mungu yatatimia juu ya maisha yako. Wacha tuweze kuomba, tuigie moja kwa moja kwa neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo nainua jina lako Mungu. Ninasema Baba mtakatifu wa mama Mungu wetu, ninainua jina lako juu, nasema ni asanti kwa majira haya Jehova. Ni maana wewe ndio umetupangia tuwe tunahubiri kila dakika, my father. Haya masana yatakaza kwa damu ya kondoo Mungu. Wote wale wanaonitazama kutuwakiwa bahari, I declare the blood of Jesus, my father and my God, as I cover them with the blood of Jesus. Wale wameumia unaenda kuwaponya vilonda, my father. Wale hawana utawapatia, walio na shida na stress, wote Bwana ukawatembelea kwa njia tofauti. Mwenyezi Mungu, achilia ufalme wako ukashuka, my father, my redeemer, because you are our Abba, father, my God. I declare the blood of Jesus, and I decree the saving that I had, oh God. Ani pia sikia ni mazaya Jehova, ukawainua ukawafugua moyo, tukaweza kuelewa neno lako, my father. Ninanena baba, ufalme wako umo mahala hapa. Nina
ninavunja nila zote na mipango yote ya mwovu shetani. Na sarabatisha kazi yote ya giza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, ninapanda bendera ya Jehova nisi kuanzia dakika hii. All over the world, all the members of Exodus TV, my father, ninainua bendera ya ushindi Jehova nisi iliyoinuliwa na wana wa Israeli kuanzia dakika hii. Ya kwamba hii neno itawajenga, itawahifadhi na itawatia nguvu, na wengi wataokoka kupitia hii neno. Ni kwa ajili ya jina lako takatifu Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Hallelujah, I'm saved, I love Jesus as my personal savior. Ametenda mema, we are glorifying the name because it's a name, we are given a name above all the knowledge of our people, the name Jesus. Kwa hivyo tumepewa asiyebadilika na tumempata ako moyoni mwetu. Hakika ametenda mema na yeye jina lake jemedari mkuu. Kwa hivyo mara pote pale unaponitazama, my sister and my brother, tell me where you are watching me from. Tunaendelea kusemeshana, pia endelea kuniuliza maswali, nitaendelea kukujibu. Ni maana nataka tuongee kuhusu Yesu Kristo. Ujumbe ambao Bwana ametia ndani ya moyo wangu ni ya kwamba God is calling everybody for salvation. Jesus is calling you, my dear sister and my brother. It doesn't matter the situation that you are, but I hear the Spirit of God saying, Jesus is calling everybody for salvation. Mungu anatuita sisi wote kwa ukombozi, ndio tuweze kuokolewa na tuweze kunawiri na kusimama katika hili neno. Kwa hivyo jina lake Yesu Kristo, tunapotazama vile alivyo Mungu peana mwanake wa pekee, akaona ya kwamba ndio turegeshwe kwa mipango ya Mungu, ilimpasa Mungu mwenyewe akatoa mwanake wa pekee kwa ajili ya upendo wake. Nilipokuwa na tafakari juu ya upendo, the love of God, for God so loved the world. You are the one that I'm talking to right now. So God love you so so much. Nilikuwa najitia nguvu nikisema ya kwamba ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu ndio imetufanya tufike mahala pale tumefika. It is by the love of God that why you can see me and I can see you. It is by the love, upendo wa Mungu unatuzigila kila mahala popote pale tuko. Kwa hivyo jina lake Yesu Kristo tumepatiwa ikiwa ngome imara. Jina lake Yesu Kristo, hilo ndio tunalolihitaji, maana ni vyote ndani ya vyote. Nikatazama nikaona upendo ule Mungu ametupenda. Na ndio nataka pia kumbuka miaka kadhaa ambayo imepita. Kumbuka Mungu ashawahi kuwa mwema, amekutenda mema, ulikuwa mgonjwa akakuponya, amekuhifadhi katika hii njia, amekutenda mema, my sister and my brother. We have a reason to glorify the name of the Lord. Kumbuka jana alikusaidia, hata amesaidia familia yako. Je, ni wangapi ambao wanalia, wanaomboleza? Kwa hivyo tunaungama mkono all the members of Exodus because of the love of God, and that's why you are watching me from a distance. Ni maana tumeshikanishwa na upendo wa Yesu Kristo, who the awesome God that he is. Jesus was given to us as a gift, so that whosoever shall believe on the name of the Lord, you shall not die but you shall live, and you shall inherit the kingdom of God through Christ Jesus. So we are all believers. Na tuko ni masaa ya kuamini sana. Ni maana upendo ndio umekuzigila wa Yesu Kristo. Ndio maana hatujaangamia, ndio maana hatujakufa, ndio maana wewe umegojeka na umepona, ndio maana umeenda kazini na ukarudi. Ni maana ni upendo amekufulika nao. Ni maana anatupenda, anatujali mema. Who shall we lender unto our father? Kutoka siku lile ulipotoka kwa tumbo ya mamako, amekuwa mwaminifu sana. Usikate tamaa kwa ajili ya shida ya siku moja, usikate tamaa kwa ajili ya matatizo ya siku mbili. Angalia kutoka ulipotoka kwa tumbo ya mamako, amekuwa mwaminifu sana, amekuinua, amengojeka, amekupona, umetereza, amekusimamisha tena. Ulikosa nguvu, akakutia nguvu. He is an awesome God. We are supposed to have our Jesus come all for salvation, so that we are going to pray and we are going to dwell in the will of God. We are going to depend on our Savior Jesus the Son of God, because nikiangalia vile anavyotulinda yeye ambaye huchunga wanyama mwituni, amekuwa mwaminifu jamani.
are many. So we have a reason to glorify the name of the Lord. It doesn't matter the downfall you are. It doesn't matter the situation you are walking in. But I was just meditating on my soul. What shall we lender because of salvation? Sio kwa nguvu, sio kwa uweza. Lakini amekuwezesha kusimama kwa wokovu. Ni wengi waliokoka wakaachana na huyu Mungu. Lakini kwako na kwangu siku ya leo, ametuwezesha kuingia na kukaa kwa wokovu. Sio ya kwamba hakuna mamirima na mabonde. Lakini kwako na kwangu mimi, my friend, we are supposed to worship our God. Ametudumisha katika neema yake. Ni wengi walikuwa kwa neema na wakapotoka. Lakini today we are glorifying the Lord. Tuko almost to finish up the year. Who shall we lender? My Father, my God. Wengi wamekufa na janga nyingi. Wengi wamekufa hata na njaa. Wenye mali wamekufa wakiwa na mali wakaiacha. Lakini nataka tu umedite, tujiulize, kwa nini Mungu amenihifadhi katika hii wakati? Maana tunapitia mahala pale kuko na shida. Tunapitia kwenye shida na matatizo na maugonjwa. Sio ya kwamba tunajua kujikinga. Ni maana tuwezi jikinga ni Mungu tu. Tuko hii dunia ambao watu wanakufa kila dakika. Tuko hii dunia ambao watu wanauana. Jamani, tutambabia Kristo siku ya leo namna gani? Yeye ametuhifadhi. Kwa hivyo wacha tuokoke sisi wote na tumpatie mili yetu ikiwa hekalu. Hekalu ili aweze kukaa ndani yetu. Father in heaven, we give you all the glory. They are talking about the love of God. That's why you are there. You are sitting down or you are relaxing. Whatever that you are doing, it is by the grace of the Lord. Hii ni nguvu na mamlaka na uwezo wa Mungu. Kuamuka, kuketi na kuamuka. Hii ni nguvu yake Mwenyezi Mungu. Macho yako kuona. Who shall we lender? Sio ya kwamba ati watu wengi uliwegi walizaliwa wakiona na hivi sasa wamekuwa vipofu. Lakini God is God today, tomorrow and forever. God is good today, tomorrow and forever. Wacha tuokoke sisi wote. For our God never change. He is the same today, tomorrow and also forever. He will never forsake you, and that's why you are listening to the word of the Lord. I just come to remind you about the love that God loves you, about the love of God which is covering you wherever that you are walking. Tunasafiri kwa magari ambayo inaua na kuangamiza. Tunatembea kwa mabarabara ambao watu wanaenda wanakosa kurudi. Watoto wako pia amekuwa mwaminifu. Oh, I'm calling everybody for salvation. I'm speaking about the love, agape love of God. Mungu, sikia maombi yetu tunapokuomba. Tukusiku ya leo tunasema ni asante. My Father, may you hear our humble prayer. We are glorifying and worshiping your name. Kwa hivyo maana Bwana umetutenda mema, umetuhifadhi Mungu wetu. Sio ya kwamba tuna miri ya nyama aba inagojeka Mungu. Oh, pokea sifa na shukurani. Watoto wetu umeturinda, hata wengine umegojeka wakapona. Baba, tunasema thank you Jesus. So my friend, wherever that you are watching me from, ningetaka anza kumshukuru Mungu. Mwambie tu God, thank you because I can breathe. Thank you because I was sick and now I'm old. Thank you, David said, kutoka nilipokuwa kijana mdogo na sasa ni mzee, sijaona Mwenyezi Mungu ameniacha. Amekuwa mwaminifu sana, amekuwa mwaminifu sana, ni kibirio. Kwa hivyo tuakibiria kwake Mwenyezi Mungu, ndio tumpatie pambio, tumwambie Jesus, what a wonderful name, what a great name that you have given us, oh Lord. What a beautiful name, Jesus, you are so great. We are worshiping you, our Savior. It is by your hand, oh God, that you have made us stand once again, oh God. And our going and coming back, it is the love of God. I'm feeling about the love of God. Upendo wa Mungu wezi fananishwa na upendo wa binadamu.
Binadamu anaweza gadiri na kuachanishe, lakini hebu ona kutoka ulipokuwa kijana mpaka sasa hivi. The promises of God are enamina. I feel like loving our father more and ever. Love your God with all your heart and with all your property. Oh, focus to the word of the Lord. Surrender your life to your maker. Surrender your life to your greater Lord. Because when you surrender your life, you shall see your tomorrow. We don't live because of riches or money, but today kila mtu ameelewa kuishi kwako hakika ni miujiza, kupumua hakika ni kazi ya Mungu, kuondoka na kwenda na kurudi hii ni neema tu ameiachiria. Ni wagapi wanaenda wanakosa kurudi? Ni wagapi wamelazwa kwenye hospitali? Ni wagapi wanaomboleza hawajatenda jambo lolote lile? Anamarioshendeba, we are worshiping the name. How wonderful is your name, oh Jesus. Yesu amekubali kutukarisha kwa neema yake kwenye kivuli, ndio tusiagamizwe na mwovu shetani. Kwa hivyo naongea juu ya upendo, nikwambie wewe ambao unaona kama Mungu amekuacha, Mungu hajakuacha, hajakuandikia barua akakwambia nimekuacha. Hata kama unapita kwa changamoto na mateso, hayo mateso ni ya muda, hiyo ugonjwa ni ya muda, ambao haliwezi fananishwa na upendo wa Kristo, maana upendo wa Kristo ni wa milele. Kwa hivyo changamoto unazozipitia siku ya leo, oh, zisikutoe kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, because God love you so much. Ndio amekupatia na amenipatia wakati mwingine, ndio niweze kumpendeza. Nikuulize tu, hebu jiulize na utafakari ndani ya moyo wako, ni kazi gani unalofanyia Mungu? My sister and my brother, we are supposed now to serve God more than ever. We are supposed to surrender our life more than ever, to give our body as an altar of the Lord, and to be good and pure in our spirit. Kama kuna mtu ulimkwaza, nenda mwambie sorry, akusamehe. Na ni tena ni vyema sana ujue ujana uisha, hata urembo ni kama maua, hata pesa uisha pia. Mtu aliyekuwa anapanda anashuka. Koeredo akaongea akasema ya kwamba kila siku liko na mema yake na kila siku iko na mabaya yake. Mwibaji akaimba akasema ya kwamba Bwana, ukiona mabaya kwa siku yangu usiache inifikie. Ninakuombea dakika hii, Mungu akiona jambo baya mbele yako akalikemea, Mungu wa Israeli. Maana Joshua aliyekuwa kuhani mkuu, aliyekuwa amejazwa na moyo wa Mungu, alikuwa anapenda Kristo, alikuwa mcha Mungu Joshua. Na pale Joshua tunampata akiongea anasema, hata kama watu wote watakataa Mungu, hata kama alikuwa ameona nini, Joshua anaongea kwa maisha yake. Je, siku ya leo kutatokea elezea kina Joshua watakaosema ya kwamba lakini kwangu mimi na uzao wangu tutamtumikia Mungu? My father, my God, kutapatikana mama atakayesema, hata kama sina mme, hata kama changamoto zimekuja, nitamtumikia Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo. Je, kutatokelezea mtu tu ataongea aseme, I will serve God with all my strength, I will serve God with all my body, I will serve God with whatever that I have. Oh, surrender, surrender to God. Ni jambo ripi hili lililomfanya Joshua akaongea juu ya maisha yake? I feel the overflowing love of God. For God so loves you, doesn't matter the situation upon you, it doesn't matter what you see with your naked eyes. Hilo pale umefika, watumishi walifika, Joshua alifika, mambo ya kachacha na yakawa magumu na mabaya. Ni maana hata tukiwa katika changamoto na wakati moto imewaka sana kama sasa, hilo ni wakati wa kutumikia Mungu kuliko kwanza. Joshua akaongea na moyo wake na akapasa sauti, lakini kwangu mimi na nyumba yangu, hata kama wote watasema Mungu hayuko, nitamtumikia Mungu wa Israeli, because he was covered by the love of God. Tunaona Joshua tena mede na mwovu shetani akaenida akampaka matope na uchafu mingi. Alipokwenda pale
kuhani mkuu akawa tena gauni yake imejawa uchafu. Haijalishi wamekuchafua namna gani, haijalishi maneno wanaokuekorea, that is not your duty my sister and my brother. Kuchafuliwa Joshua alichafuliwa, waliogia juu ya Kristo msalabani, walikuwa wameona ishara nyingi, lakini wale wale tu wakaongea wakasema anaomba Beelzebuli, lakini Kristo akuongea akatufunza kunyamaza. Hata kama umepakwa matope wewe mtumishi wa Mungu na uko mahali pale umechoka, unasema sitaendelea na kazi ya Mungu, sitasema tena, nitanyamaza, I come to encourage you and to tell you, ni lazima Bwana atakusaidia, maana wakati tunafika mwisho ndio mwanzilisho mwema wa Mungu. Joshua alipokaribia Mungu, oh, akamwambia Jehova, kemea shetani orepeketerima, maana guo lake lilikuwa limejazwa matope. Naogea kwako wewe, umeogewewa sana, umepita kwa changamoto na umeokoka, hivi ya kwamba unajiuliza, je, nitaogea tena ile changamoto uko ndani yake? Je, nitasema Yesu ni Bwana? I come to encourage you and to tell you, Jesus is alive, Jesus is the Lord. Akakemea shetani, alafu akaamuru malaika, akawaambia ya kwamba mvueni hiyo guo chafu Joshua, mukavarishe kanzu ingine mpya, ribeketere bazaya. Mungu akaamuru malaika akasema avuriwe lile kanzu lililokuwa limechafuliwa. Si Mungu amekutumania dakika hii, anasema uvuriwe, akemea shetani ambaye amekupaka matope, ni maana utatokelezea tu. Akasema mvueni Joshua, mvueni hiyo kanzu ambayo iko uchafu, mkavarisha lingine jipya. May God send a nature where you that he is going to cleanse you once again. Ukavarishwa kanzo nyeupe, hawata kuona vile walikuona asubuhi, hawata kusikia vile walivyo kusikia, maana nasikia baba ametumana. Ukavarishwa kanzo ingine mpya, hilo boma yako iliyochafuliwa, hilo kazi yako ambayo imechafuliwa, ya kwamba mpaka unashindwa utaongea useme nini. Yule Mungu aliyekemea shetani mbele ya Joshua kuhani mkuu anaokia, nasema sasa utakazike, ukavarishwa kanzu ingine mweupe, boma lako likavalishwa kanzu nyeupe, biashara lako likatakazwa na kuvarishwa kanzu mweupe. Hiyo mwili yako ambayo imegocheka, ya kwamba umesoroteka, una hata nguvu ya kusimama, I pray for you right now where you are. Mungu anakutumania uvarishwe kanzu ingine mweupe. Alitenda kwa Joshua, because God did the same today, tomorrow and also forever. Amekutumania kuanzia dakika hii, hawata kucheka, hawata kuona vile walikuona. And if you believe on the word of God, my father, I feel the kingdom of God is upon us. He is the Alpha and Omega. He is saying you are not going to cry again. He has heard your cry. He knows where you are passing, my father. And when I understand, my Savior knows my situation. I come as a prophet of God to tell you, God understands your situation. God knows your today and also your tomorrow. We never know about the next hour, my father. But what I feel and I say to you, your Father in heaven knows about your tomorrow. He knows your destiny, oh God. He is your papa, oh God. He will not forsake you, oh Lord. Be pure and be courageous. Continue praising the Lord. Encourage yourself by the word of the Lord, because he is doing it. Na diyo maana tumebakishwa, diyo maana ninapasa sauti nikueleze ya kwamba, my brother and my sister, God is calling you once again. God is calling you once again. He is there saying, why should you panic in your arrival? Why should you go away from the will of God? Come back, my child. I will still restore you. Come back, my child. I will still heal you. I will maintain you. I will guard you. I shall be with you wherever that
but you shall go. Jesus is calling for somebody. Jesus is calling you, my dear friend. Whatever that you are, that is not your end, but it is your another no beginning, because God is the same today, tomorrow, and forever. He is saying, I'm watching you from a distance. I've seen your health. I can feel some people are being healed. You are receiving another health. God is doing another operation in your stomach. You are suffering from a stomach cancer. Oh God, is there anything that He cannot be able to do? I come to encourage you. Our Father River, we have a Father in heaven. You are not going to be frustrated again, because He said it's over, it is finished. He is the same today, tomorrow, and forever. And our kingdom shall never be shaken. And that's why He talked to Joshua and told Joshua, go, I shall be with you. I shall be your helper. I shall sustain you. I will make you stand again. He is calling a purifier, a father in need and indeed. So believe, God knows your wickedness. You may say that I'm so weak that I cannot praise my God. But God is saying right now, I know your weakness. Oh, come unto me. I know your pain. He is calling. Jesus is calling. I will make you stand. I will heal your broken heart. What shall we lender to God for salvation? For your family? For whatever that is in you? Let us lend ourselves, surrender to our Father in heaven. Love of God is forever. There is nothing which is forever in the world, but the love of God is forever. And when I understand about the love of God, I commit myself to the work of the Lord. My sister and my brother, commit yourself to the work of the Lord, so that you shall be somewhere serving your God. Instead of murmuring, instead of questioning God, you shall set yourself to a place worshiping your God, glorifying the name above all names. I was young, David said, and now I'm old. God, I've never forsaken you. We are supposed to hold our hands together to worship the name and to tell God, thank you, Jesus. He can do, build our knowledge. He is calling everybody, the old and the young generation, the poor and the rich. There is no other way to be happy with Jesus. There is no other way to be glad with Jesus. Call the cross. Jesus, the Lion of Judah, our healer. There is no other way to be happy but to be with Jesus. It is only the way for those who trust in Him. But love of a man can perish, but the love of God will never perish. I declare you are covered right now by the love of God. Upendo wa Mungu kikuzigila unaongea. Focus to the word, my dear sister and my brother. Ni nyakati za mwisho ambao mambo ni mengi sana. Mungu anatafuta Joshua atakayesimama. Asimame kidete ili neno likamilike. Ni maana neno lake alitamrudia bila kutimiza kazi yake. Wacha tusikie neno. Tunaingia katika kitabu cha Mungu, Amos. Amos 5, tuanze Amos 5. Kuanzia hapo 4. Amos 5, kuanzia 4, wacha tusome. The Lord says to the people of Israel, come to me and you will live. The Lord says to the people of Israel, Mungu anaita Waisraeli wale, all the believers, joni kwangu na mtaishi. Ndewe kitabu cha Amos kinagokea, joni kwangu kwake Mwenyezi Mungu, na tutaweza kuishi. Maana tutaweza kuishi chini ya jua bila kuwa na Kristo. Tazama vile dunia ni meyuba yuba. Tazama vile kuko, maana tumesikia changamoto. Baba anakuita siku ya leo. Joni.
wana wa Israeli, wakubwa kwa wadogo, masikini yatima. Jesus is calling all the Israelites, come unto me and you shall live. Do you want to live again with Christ? Jesus is calling you wherever you are, come out of sin. Toka kwa dhambi dogo dogo. Jesus is calling you, dhambi zitakuangamiza. Toka kwa usherati itakuangamiza. Toka kwa wizi na uwaji itakuua. Maana lile tunda unalolipanda utalivuna mwenyewe. Na hiyo Jehova anakuita, anatuita. Let us hear the voice of the Lord. Jesus, the Lord is calling all the Israelites, come unto me and you shall live. When we understand the word of God, he is calling. Your family shall be maintained by the word inside you. Ni maana mimi Bwana asema hivyo. Come unto me and you shall live. Kwa hivyo the love of God will cover you. That's why Jesus is calling you. You are not desperate. You are not left alone. It is the high time we understand the time of God is now. Whatever that we desire is in Jesus. Whatever that will be glad in us, it is in Jesus. Come all unto me and you shall live, oh God. God is calling you. God is doing something new today. He is Alpha and Omega. He will change your life. Come all unto me and you shall live. There is no other way to be glad with Jesus. Jesus is the Lord and King of glory. Jesus is the life, eternity. When we follow the instruction of God, we shall not die like animals, oh God. He will rescue our life. You are born to glorify the name above all names. Let us change and come back to God. Jesus is calling once again. Usitosheleke kwa yale unaona siku ya leo. Na ni vyema tenda mema, rudi kwa Mungu. Hakuna mahali pengine kuna usalama. Tunapoangalia katika kitabu ya Kutoka, tuangalie kitabu ya Kutoka hapo, Kutoka hapo tatu, Kutoka tatu hapo tisa inasema nini? Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia. Basi tazama, kilio cha Waisraeli kimefikia Mwenyezi Mungu. Maana yake watajiri wanalia, serikali inalia, wadhaifu wagonjwa wanalia, masikini wanalia, watoto wanalia, kilio kimejaa. Na ndio Mungu anasema, njooni kwangu kama mwataka kuishi. Kwa hivyo chaguo ni lako. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia tena. Nimeona hayo mateso ambao wa Misri wamewatesa. Hebu sikia. Baba anasema ameona hayo mateso ambao umeteswa nayo. Ndio umeteseka, umefika mwisho yako. Baba anasema hebu tazama sasa mwanangu. Nimeona mateso ambao umeteseka nayo. Amekuja ili alete suluhu. Baba anasema makusudi yake juu ya watu wake. Tutakapokuwa kumwachia na kuamini. Ameona mateso, hiyo mateso inakutesa. Labda ni ugonjwa imekatalia kwa mwili. We are going to pray today. My Father in heaven is going to heal you. You are going to believe again today, tomorrow and forever. Because this word is full of life. Anasema ameona mateso ya kukunywa madawa kila siku. Yani pesa zinaishia kwa madawa. Yani ukilauka asubuhi ni kwa mahospitali. Ukienda Kenyatta ile laini imepigwa kule. Watu wanatoa maelfu na maelfu kwa mahospitali. Na ukienda makanisani hakuna watu. Si watu, turudie tu Mwenyezi Mungu. Si tuwe mwaminifu kwa Jehova Jire. Si tutende mema, tuenende zetu. Na ndio Joshua akaongea akasema, kwangu mimi nitamfanikia Mungu. Nitatumikia Mungu na nyumba yangu. Hili ndilo ni saa lako my friend. Usipoteze wakati. Maana ujui siku ni gani.
na ukiitwa utaitika. Kumbe ndio Jehova kaongea akasema ya kwamba ninajua mkombozi wangu atanikomboa. Nataka uandike kwa notebook useme siku ya leo, hii matata na mateso haitaendelea maishani mwangu. Nitajifunguanisha nira zote kama vile Jehova alisema hivi, najua mkombozi wangu atanikomboa. I feel the spirit of God is going to rescue you wherever that you are. You are going to stand again by the will of God. It's not about what people see you. It's not about any history. It is all about today. Because Jesus is the Lord. Atatawala kuanzia dakika hii. Atatawala katika doa yako na uzao wako. Atatawala kwa hiyo kazi imeisha. Maana wakati tunafika mwisho ndio Mungu anatuinua. Haujui kwa nini unalopitia lilo jambo. Ni maana unapopita kila jambo, kama muamini unajua kunalo jambo Bwana anafanya. Maana Koeletho akaongea akasema, kila siku imetoshwa na mema na mabaya yake. Kwa hivyo I want to pray for you. And I feel the spirit of Elisha. You are being healed right now. People are being delivered from sickness. People are being delivered from sin. Tunaokolewa na kutoka kwa dhambi. Watu wanafunguliwa kwa minyororo katika jina lake Yesu Kristo. Ninaona ndoto yako ikienda kutimia. Ninaona masomo yako ikienda kusimama. Ninaona moyo wako ukienda kupona. Amini hili neno asema Bwana. Because the love of God is overflowing where you are. You are covered by the love of God. For God so loves you. You are not going to come to an end. But you are in it is another noble gain. What an awesome God that we are pleasing. Hii neno ni mkate wa uzima. Hii neno ni maji ya moyo. Hii neno inatosha maishani mwako. Wacha tuweze kuomba pamoja na wewe. Na Bwana anaenda kutenda mambo makubwa. Shika ama andika mara pale kwa notebook lile shida uko nalo. Ninaona kuna wengi wametuma SMS. Be yourself because you are the original one. And God is working a working miracle God. He can let you from nothing to something. He is doing it once again. You are not going to die, but you shall overcome all the trials and tribulation. We shall overcome the devil because the devil is a liar. We belong to the kingdom that shall never be shaken. My sister and my brother, let us hold our hands together. We worship our Father and glorify the name. Let us talk about the name of the Lord because he is the same today, tomorrow and forever. I feel the spirit of God saying, may you raise again in the mighty name of Jesus. Receive your healing where you are. Receive your healing in the mighty name of Jesus. Oh, makato peseketa. Only by your faith. Because you are already covered by the blood of Jesus. And the love of God is together with you. You are ribia shike. You are already healed. You are already whole again. You are formless in the hand of the Lord. You shall not panic because I trust my God. And we commit our family to the Lord. We are committing our country to Jesus. Commit the government to Jesus. Whatever that we are doing, we commit Exodus TV to the hand of the Lord. We are committed to the word of the Lord. And the word of God shall stand. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa watazamaji wangu wote wa Exodus TV mahala pale wako. Hawa wamejiwekelea mkono pahala mtu anaumwa Bwana, pahala pale kuna maugonjwa na maumivu. Ninatangaza kuanzia dakika hii, Jesus, because of your love they are healed. I declare I cover our country with the blood of Jesus. You cover our country with love, oh God. Ni maana Baba umetuzunguka na upendo wako wa ajabu. Ninaongelesha mtu yoyote ambaye anasikia hili sauti, maisha yake imepona, doa yake imepona, huduma yake imepona, hata mwili yake imepona, Mwenyezi Mungu. Na kama vile ulivyomwambia Joshua, ukakemea shetani, umekemea shetani, Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo, kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako Jehova. Na kuanzia dakika hii umetuma
maana maraika watu wako wakavarishwa kanzu mweupe wakawa na kupata kipawa cha maombi. I pray for them, O King of Glory, utujaze neema ya maombi, watu wote waokolewe, vijana na wazee na wasichana, ninaitana kwa salvation. My Father, my God, ukiita watu wako wataokoka. Okoa huyu mzee, huyu kijana, Bwana. I declare our country is the blood of Jesus. Whenever the yellow King of Glory, you are taking care of your people, my Father, maana wewe ni Mungu na utazidi kuwa Mungu. I glorify your name. Wale wote ambao wameshikilia runiga ya Exodus na wafunika na damu ya kondoo, ninatangaza wako kwenye mpango wako, Mungu, kwa hili neno ya kwamba katika Amos 5 kuanzia ina umesema ya kwamba jioni kwangu na mutaweza kuishi, na watabiria wataishi, utaishi miaka mingi, tutaishi miaka mingi tukiwa ndani yako kwa ajili ya neno lako, Bwana. Ninatangaza ushindi na maisha mema, Jehova, kuanzia dakika hii uponyaji, total deliverance, in the mighty name of Jesus, my Father and my God, I pray and I believe. Hallelujah. Wacha nitabue watu kadhaa. Thank you so much. Thank you so, so much. Ni masaa ya Bwana ambao Bwana amekusudia kuyatenda mema. Hallelujah. Kama vile tunajua ya kwamba, thank you very much, Patika Hilo. Amen. Unasema amen. May God bless you, Patika Hilo. Unasema uko tuni kabisa. Asante sana. Bwana akubariki na azidi kukutenda mema pia. Ni maana yeye ni mwaminifu. Na kuona Brenda Jerry kutoka Joro. May God bless you, Alice Wangari. May God bless you from Nyeri. Filo na kuona kutoka Rwai. May God bless you, Brenda Jerry. Unasema napenda hizo sana. Napenda hiyo neno sana. May God bless you, mami. Asante sana Pastor Joram, jina la Yesu lipewe sifa. Azizo Gesh watching from diaspora Githurai 45, may God bless you sana sana sana. Azisho, may God bless you so much. May God sustain you once again. Ni maana yeye ametenda mema na amekusudia kutenda mema. Wote ambao hata wale sijataja, Mungu awabariki na watende mema. Ni maana neno limesimama. Kwa hivyo I declare, nimekuacha kwenye mikono mema, mikono yake Yesu Kristo. Nimekuacha katika the presence of God, and I declare you have saved, you and your family, wherever that you are. I declare the blood of Jesus in the mighty name of Jesus for the glory and honor of the Lord. Paka tupatane siku ingine, tutapatana hapa tu kwa runinga ya Exodus TV. Ungekuwa unataka kuingia kusupport runinga ya Exodus, kama ingekuwa imekuwa baraka kwako, tumataka na sadaka ya kujipendea katika hiyo namba linalopita kwenye hiyo runinga, na hakika Mungu atakubariki. Ukiwa na shida lote, piga hiyo namba, usiwe na wasiwasi. 0727881488. Watumishi wa Mungu wanakugojea. With God at work. I love you and I cover the blood of Jesus. Shalom and shalom and shalom.